scene. Toto dogo na ni kati ya kata tenje muda kata scene. Fani niga usha kuwa cha chill, huna shima huna kata si. Hakuna kitu nimepata free, kila kitu nimepata fee. Ningumu ni sote, na kinda zile ziko potent. Hizi ndo zile ufanya mbarambamba, jitupe kwa matope. Na usichoche, chungo usije kuwa content. Tukirecord, tu post it, yoro mbae toke. Zinaingia na guess, mchana tufanyi kazi. Wanaulizia gesh, zama wasipate chance. Zaidi ya muziki, zungu kafanya research. Ilibidi nizidi, walianza kuchaza na cash. Na hii ni zile zile, nguwa imi uwa. Hii ni zile zile, pedi ya na